Sisi yadi mrengo wa Azimio. Mapuni nende mheshimiwa Benjamin Jomo Washari aka Ringina, nende mwami David Wamati, nende mwami Kideho, bali mrengo kwa Kenya Kwanza. Shimwamanya mana batira ngeria na bukudonde eno kusabambu abandu ba Kakamega County baese Kideho ikura, lakini abandu baamua bugavana niwina Fernandez Baraza. Mimi nataka kuomba wananchi wa Mumias East kwamba tuheshimu gavana wetu. Tufanye nini? Tuheshimu gavana wetu. Kata huko Lioka, gavana ni Wina Fernandez Baraza. Kata huko Timbungu, kata huko mjumba wa Mumias ni Wina PK Salasi. Kata huko Timbungu, kata huko la China MCA wa East Wanga na umwami Francis Washita. Kwa hivyo hawa viongozi lazima tuheshimu, na viongozi pia waheshimu wakubwa wao, ili tufanye nini? Tuende mbele, kwa sababu tukipigana vita, huyu anaumia ni mwananchi wa kawaida.